siwe na convince na chama cha CCM wala nani. Muungano ulianza vibaya. Muungano ulikuwa ni wa watu wawili, Karume na Mwalimu Nyerere. Sio kwamba Wazanzibari walishirikishwa ama sisi huku, hapana. Kulikuwa kwa wakati ule ulifaa sana kwa sababu watu walikuwa wanaishi old stone age. Kwa wale waliosoma shule, old stone age mnajua nini maana yake ni nini? Unaweza, kwa sababu ukiwaruhusu wale watu ambao hawaelewi watakuchanganya, ni lazima waburuze tu ili waweze kufuata. Sasa mimi ningefikiri umefika wakati sasa, ile old stone age imekwisha pita na wakati. Watu wamesoma, tumewasomesha vizuri nyinyi vijana na mnajua kitu gani kinachoendelea. Ni lazima kusema ukweli, lazima tuwaambie watu wa CCM kama wanataka muungano na watu wa Zanzibar, lazima serikali tatu zipatikane. Bila ya serikali tatu hakuna kitakachokwenda. Mwisho tutavunja hata muungano huu. Kwa sababu wenzetu wa Zanzibari wanataka sisi ile ni nchi, msiwadharau kwa sababu ni wachache. Ni nchi yao, walidai, walipigana, wakauawa, walikufa wale. Na sisi huku tumepata kwa bwerere, na ndio maana hata akili zetu zimekuwa kama madudu tu. Tunaburuzwa ovyo. Tungepigana, tungeuana, zingechemka kichwani. Hakuna mtu asingekuwa kwa mtu wa kumburuza mwenzake. Hili tatizo linajulikana tangu zamani. Serikali mbili haitawezekana. Kulikuwa na vyama viwili, Afro Party na TANU. Sasa unapounganisha serikali mbili zenye kuwa na mamlaka tofauti, unafanya ujanja wa kuunganisha vyama, lakini serikali huziunganisha. Unategemea nini? Maana ukiunganisha CCM na Afro finish. Lakini serikali wale wana serikali yao. Sisi hatuna serikali yetu. Tunajificha kwenye muungano, sijui Tanzania. What is Tanzania? Hakuna kitu kinachoitwa Tanzania bwana. Hapa pana Tanganyika. Unaona? Sasa tunapojadili mdahalo huu, tuelewe kwamba tunahitaji serikali tatu. Serikali mbili haziwezi kutuletea mahali popote. Amesema ndugu yangu Njelu Kasaka hapa. Haya mambo yalianza tangu akina Mwakitwange wako. Walitaka lazima ziwe serikali tatu. Karume alitaka serikali tatu, Nyerere akataka serikali moja kwa sababu ya kuogopa Wazanzibari kwamba tunawameza. Lakini Wazanzibari nao wamekuja juu sasa. Hawataki. Wanataka sisi lazima turudishe Tanganyika yetu. Tuwe na serikali ya kwetu. Hatuwezi kufanya ujanja. Sisi hatuwezi kwenda Zanzibar kwenda kufanya ubunge sijui kufanya nini. Wao wanaingia kwetu. Sasa sisi tunaingia wapi? Maana kama sisi tumeua Tanganyika, Wazanzibari wanakuja kwenye bunge la muungano. Sisi kwa nini tusiende kule kwenye serikali yao? Swali linakuja hilo. Kwa hiyo ndugu zangu, tunapojadili hili swala, CCM wasiburuze watu kutupeleka katika kupigana. Maana tunakokwenda wao hawataki serikali tatu, wanataka serikali mbili. Wanajua serikali mbili zimeshindwa. Sasa unapoona kitu kimeshindikana, kwa nini wewe usikubali? Sio kwamba kwa sababu sisi tulifanya hiki. No way. Uwe muda umepita na wakati. Lazima kujirekebisha, lazima kubadilika. Hatuwezi kuendelea tu kusukumana serikali mbili, serikali mbili, serikali mbili. Sasa wenzenu hawataki serikali mbili. Wanataka serikali tatu. Utaungana na nani kama wale watu hawataki serikali mbili? Asante baba, asante mzee. No, we must be, lazima tuwe hivyo. Kwa vijana ambao ni wa siku hizi, hamjui tulitoka wapi na sasa tunakwenda wapi. Mjue kwamba Wazanzibari hawataki serikali mbili. Wanataka sisi Watanganyika turudi na Tanganyika, which is true. Ni kitu ambacho cha muhimu sana. Lazima tupate serikali ya Tanganyika. Asante, hakuna jinsi. Asante mzee Busara, tumesikia. Joshua. Ndugu wa Tanzania, habari za saa hizi? Asante. Naitwa Masud Hassan Maftah, naishi New York. New York. Karibu sana kaka. Nimearifiwa kuja hapa, lakini nina masikitiko makubwa sana kwa sababu huu ni mdahalo ambao unatutengenezea